mbinguni ya kwamba tumeweza kufika mahali hapa ikiwa ni feed the children. Wakati sisi tulikuwa watoto hakuna mtu alikuwa anatuangalia. Hapana. Kwa tunaangaliwa na kiboko. Lakini nashukuru sana this team, it's my team. I appreciate you guys for coming here. Can you see security is tight? And also we have the reverend here. Kufungulia kwa maombi. Mkono wangu wa kulia, hamjambo. Asanteni sana. Naona bendi iko salama. Kidogo hivi tutakuwa na waheshimiwa mbalimbali. Kama vile mnajua, DJ tafadhali. Tunajua ujelipwa.